Ah, vera, chiringa. You know what? Na ako kamoto ka. Ni pressure. I'm avoiding pressure, mfana wanga. What it is that nezofuna ngena neka kuti ndoseka tema. Now you know matoke matoke mchalo mo. You know that bani konkasova SEC. Anzani. Proceeds of crime. You know Njombe is one of the big boys in this nation. Imandima proceeds of crime. No. Guy basakira ma proceeds of so basakira maf. So what it is guy, you know I'm among the few people bari kona to chuma mchalo mo. Ime? I'm telling you. So what it is, if I go there, nachosama banchi muja, I'm telling you, Maira can be summoned. Ah, sinfulone kirako. Sinfulone kirako. Mmazvan, my big boy. Mangalako na muntu. That's your job. That's why you're not tengai. What am I going to tengai chana? Mantenga te mukajama. Oka suma diamo. 2022, not it. Oka suma diamo. Ma change. Bwana. Uziwa machenji wanzako kunchwa kumwamele wa sakiri. Si tuwaneka ni yo dura arrangement room. Siyo dura nao inda chape za. Na mkulao kumopo siti. Drama za mzifo dura na kupasa chape drama zuko wana guwa ndi cheki na hivyo. Lekani nione. Cheki nga katema umu. Make sure why. No problem. Ufpali situ ufakepo sina yako na papata. So that there are no traces. So ina ndeni mfuko mkala. Just put your name there. Kwa ya mziwa first. Kulibe, just, ndaka kule katema. Kisi ya zandira hii neni kufunza. Don't worry. Osa iwaro faka po, zina yako palisiti. Adbwani, bwani. Zina yako palisiti na papata. Don't put Njombe there. Njombe, just put your name there. Mbale, kumama vala na window. Mungu onekela, onekela. Suanga nyone. Kulima paparaza za ukopa. Don't mind them. Zanwis. This is good. Chora, chora, mitengo. Choka pa wanu paka pa 4 June, bacho sako mitengo. Okay. Sasa nachipasa zoku wa nai. Yeah, I think chani, si? Chereke nchizabwe. Marapu topu haya, there's discount. Okay. Yeah, veganism. Chani chinango. Mafoni. Mulina ofisi. African, African freedom, the discount. Oh, okay. Zabwe. Zani pes. Eni karisit. Karisit. Ana layo kamtumba vintu kukokola. Abosi. Baka na mo kopa kamba kamba apa kamu kupese pa. Zero grab a street is nazi yaguti. Tumashtaulem. Simpanda. Sawa wa machita vintu military mind wafika chabu. Wakutu makatema. Oh, wani tu makatema. Aso wafika chabu. Pan drama wachosa katema wakupa. Wachoka wapukira. Ala. Bwana bwana. Adi bwanji mfana wami. Kakali. Ah, ni kakali. Serious? Ah, ni kakali. Nikakali mumvera kotabe. Jumping, jumping. Nikakali. Nikakali. My specs ni ameni ameni na ku. Point. Brand new. Sto ziambia. Natuja tolizo tofana te tulimba. Ah. Kakali maningi. Okay. Box. Nayo. Brand new. And brand new nama nama kwisho ni yalimo. Yalimo, yalimo, yalimo. Kapo hapa kaka. Okay. Yes. Yeah. Muzi ambila, mileage zero. Okay. Zero mileage. Pasi la ni change tu ya mbepo. Ati? Pasi ni change tu ya mbepo. Change bwana bwana. Pasi change tu ya mbepo. Bwana. Masawela ina. Change ya zuchu kakuti. Pasi change tu ya mbepo. Ha, bwana. Utili na naramu shirika. Change buwanji, buwana, change buwanji. Katema ya choka. Katema niziva ya choka. Hello, person a plastic bag. Very nice kari ya Voze vo ni. Nifani, ii ne mwena indra mshopu. Mika na ita report. Fika na ita report, buno buino. So report ya nye, buwana, katumde mwazo natuma ntenge. Ni. Oh. Receipt. Wakamati swapa asa marisita. Oh, swapa asa marisita. Swapa asa marisita. Okay. Mm. Wakupa asa ni katundu kulipe risiti. Wanipasa katundu kulipe risiti, marisiti ya sira.
Uziva, I'm not as dull as I look. Polemba po African Freedom Day discounts. Kuchoka pa one, paka pa four. My laptop, my phone. So your laptop, ya mele wa nito gula wa mkuli, change one pin, ni pase change. Nini wa nako uzani mbwa? Ni pa page pa wa pa, vinayamba. Kuse kulean Facebook ni ndani? I checked myself. Wala mungu nga wa shomshirika, ni pase change. Just give me the change, pa ule muwako. So mfano mazole mungu, uli shapu. Na wae mantu makazi, pa imu. Uomba mwibara ya mwibara, wae mantu. Ma, wae usta chifukushi, munga ndrama zako. Sizanga, sinika na sizanga. Nipase change kairi. We. Muli promotion, mwaino. Wala munga, look, I'm well informed nothing to visit kamucharo munu. There is a promo, kuyamba pa 1 June paka pa 4. Can't be getting money, nine ya panga udana budget yapa. Pangire budget mdrama, nindrama zako. Ni guagu, we. Guagu, chindu tamene na zo, nena neka. Uzimati una spirit ya umaru kuchape. Una mzimu wa umaru. Uofi anta. Wa uko ndo kudiamo so. Ndati nga kutu rizali kansi. Fili. Sini za vimbele. Ngati sini na chekinye pa page pao. Tu check to say there's a problem. You didn't know about Ngati wani wash. You didn't know about this promotion. You didn't know about this promotion. So zona munga nguwe mafia ungeni mkatumu. Uwashei. Manipasa zoku. Wa una mzimu wa ukuruku sokas. Ni vapa family. Na fapo zari ya ngarafo zari ya. Eza nafaga kuticha. Bwana. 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 Pasire change. Pase change yose. Nikairiza teza pazaipa. Tengani teni drama kansi. Funo panga uma. Ino vina kumsazini tumaku kansi. Funo panga uma rukunaini. Furo ni washa vitu. Yenda, wala munga ni kakupa patire, choka. Wala munga ni motoka yako ini. Munga ni tuma deli, munga ni sasa. Ufuna washa ini kuntukuli promotion.